hapa si historia ya Wabembe na mbwembwe zao. Wanajiita taifa teule la Mungu. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Hapo mwanzo alikuwepo mtu mmoja aliitwa jina lake Ikungu Ele. Ikungu Ele alimzai kama Pele. Ikama Pele akawazaa Muteleka, Bembe Sile na Nyakasi Ebulo. Muteleka ndo baba wa kabila la Warega wote. Bembe Sile baba wa kabila la Wabembe wote. Na dada yao Nyakasi Ebulo mama wa kabila la Wabangu Bangu wote. Bembe Sile akamzaa Mbembe wa Bembe na Mbondo wa Bembe. Mbembe wa Bembe na uzao wake walikwenda kuijaza Kongo Brazzaville. Wako jimbo la Point Noa. Na wakati uzao wa Mbondo wa Bembe ndo hawa waliobaki Kongo DRC. Lakini pia Mbondo wa Bembe alimzaa mme wa Mbende wa Mbondo, huyu naye akawazaa Sungwi kama Bulambo Amoni mme wa Luambo Mwene Mputu. Wakaijaza Fizi na wengine kuvuka hadi Kigoma mnamo karne ya 13. Tena kwa miguu wakizungukia Burundi. Ukienda Kigoma hadi leo utawakuta Wabembe wengi tu wakivua na kula samaki na ugali wa loe. Halafu samaki wa kuchoma na chumvi kwa mbali utamu wake sasa mwe. Pale Kigoma wengi wanajiita Wamanyema, na wakati ukienda Kongo ukajiita Manyema watakuchekaje? Kimsingi Kongo hakuna kabila linaloitwa Wamanyema, ila kuna jimbo la Maniema. Anyway, jambo la msingi nililotaka kusema hapa ni kwamba Wabembe wanahusika sana katika uwepo wa miji ya Kigoma na Ujiji. Hata jina la Kigoma limetokana na Mbembe moja hivi kutoka nchi ya Ubembe. Aliitwa Kagoma wa kabila la Wagoma. Lakini pia hata aliyekomboa miji ya Kigoma na Ujiji enzi za vita ya kwanza dunia ni Mbembe kutoka tarafa ya Fizi. Aliitwa Mbavu Moya. Mbavu Moya mbali na Kigoma aliyekomboa Bujumbura, Tabora na Mahenge Morogoro. Amekuja kufa mwaka 1982 bila jina kubwa pale Kongo kwa sababu nabii hana heshima kwao. Tanzania tulimuenzi, maana nasikia ule mnara pale Dar es Salaam round about Samora na maktaba ni wa huyu mshikaji mwenyewe. Staili yake ya kupigana kwa kushtukiza ndo ilibadili mfumo wa kivita duniani. Maana enzi zile walikubaliana vita itaanza saa fulani, lakini Mbavu Moya akakataa. Akaanzisha staili ya ambushi. Wajerumani wakakalishwa chini kinyama. Tatizo la ambushi, hata ukiwa na machine gun, mwenye rungu anakukalisha kiraisi sana. Walinda amani wa Saudi Sudani na Kongo wananielewa. Lakini pia hata kwenye ile vita ya pili ya dunia, Mbavu Moya alifanya maajabu hadi serikali ya mkoloni ikampa heshima ya picha yake kuonekana kwenye noti ya faranga 10 ya benki kuu ya Belgium, Kongo na Rwanda Urundi. Aliwatandika Wajerumani vilivyo. Hadi leo Wajerumani hawana hamu na hiki kichwa kilichoshiba supu ya samaki wa ziwa Tanganyika. Supu ya samaki ni nzuri kwa akili ya ubongo na afya ya mwili pia. Kule ni samaki wanangu, mpunguze ujinga wenu huo. Mambo katika nchi ya Ubembe yalianza kuharibika siku mkoloni walivutia mguu. Wakachoma mkuki kwenye ustaarabu uliojengwa tangu enzi na enzi zilizopita. Wabembe wanasema wao waliingia Afrika kutoka Israeli mwaka 500 baada ya Kristo. Wanajiita wa Israeli kutoka Bethlehem. Kwa wale msiojua ni kwamba Bethlehem maana yake ni nyumba yenye mikate, yani house of bread. Mji huo ulijengwa na Salma, mjukuu wa Kalebu. Kalebu ni mtu mweusi anayezungumziwa kwenye Biblia takatifu. Kalebu alitoka katika uzao wa Yetro, mtu mweusi pia na baba mkwe wa Musa. Kwa hiyo Wabembe ni uzao wa huyo Kalebu, anasema Jerumaini Miki Magu, Mbembe anayeishi nchini Kenya. Kutokea Bethlehem, Wabembe waliingia Misri, Sudani, Togo na kuibukia mwambao mwa mto Kongo na kuanzisha nchi yao walioita Ese Ebalo ya Mbembe wa Mbondo, yani nchi ya Mubembe.
Baadaye nchi hiyo iliitwa Alembelembe. Katika nchi hiyo walisema, hano hale etanga ya nia. Kwa Kibembe, yani hapa kuna kiasi kikubwa cha maji yaliyotuama yenye kina kirefu pia. Wakapaita mahali pale etanga ya nia. Jina Tanganyika likazaliwa na sema Jean Marie mshikaji wa Mbeko. Kumbe hata neno Tanganyika ni la Kibembe. Gonga chiazi hapo ulipo kama na wakubali wa Bembe lakini. Lakini kama munapenda fizi iendelee, muache kukimbilia Bulaya juu Babembe munaleta haya juu ya uvivu yenu. Kila mtu anaanza penda kwenda mutaachia Buja Bulenge mashamba zenu, kisha miaka mutalia tena eti Banyamulenge bana bavamia. Ukumbuke ingali mapema, alisema mtu ya Kongo. Jamaa moja alinichekesha kweli baada ya kusikia hawa jamaa wametoka Israeli, alisema, haki ya Mungu wa Mbembe murisha Sara, nyinyi mulitoka Goriati. Mkoloni aliwavamia na kuifanya nchi ya Ubembe kwa sehemu ya DRC. Jamaa hawakubali kiraisi, wakapambana naye kwa marungu, panga na ndumba. Ubembe ndo sehemu pekee DRC iliyowatoa jasho wa koloni na kuweka historia ya kutotawaliwa kizembe. Ushuja wao ndo ulisaidia ardhi yao kutunajisiwa sana kama sehemu zingine Afrika. Hata rasilimali zao hazikuporwa kwa kiasi kikubwa kama maeneo mengine ya DRC. Hata hivyo, mwaka 1931 wazungu walifanikiwa kuikalia Ubembe. Wakabadilisha jina la nchi yao na kuitwa tarafa ya Fizi kutokana na fisi wengi waliokuwepo kwenye misitu ya Ubembe. Wazungu ni wakorofi ise, yani unaipa nchi ya watu hadhi ya tarafa, halafu unaipa jina la wanyama, tena fisi. Duh! Bado tena wazungu wakaigawa tarafa hiyo ya Fizi katika vitongoji vitano, yani Lulenge, Ngandija, Mtambala, Tanganyika na Itombwe. Duh! Haya madharau ya wazungu ndo chanzo cha moto kuwaka Fizi hadi leo. Wabembe wanasema, wanaamini hadi leo Afrika ni mali ya wazungu, hivyo hawana budi kuikomboa. Fizi ikajenga heshima ya kuwa kitovu cha harakati za uhuru nchini DRC, hadi Patrice Lumumba kukamata nchi, mabepari yakamua. Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendu wa Zabanga akaingia ikulu kuendeleza maslahi ya wazungu. Wabembe wakasema hii haiwezekani, wakaanza kulala naye mbele. Moto kawaka kati ya Mobutu na Wabembe. Wabembe walitumia mkia wa ng'ombe kuangusha ndege za Mobutu zilizojaribu kwenda kuwapiga. Wakati mwingine walicheza na teknolojia yao ya asili kuzielekeza ndege za Mobutu kuwapiga askari wa Mobutu. Mubembe alitumia nyuki kuwaua marubani na kusababisha ndege kupoteza uelekeo hadi kuanguka. Teknolojia ya nyuki hata Liti Kidanka wa Singida Tanzania alikuwa nayo pia. Yule mama alituma nyuki kwenda kuwauma wazungu tu. Sisi tunakwama wapi sijui? Wafrika tuamkeni, tunayo mengi sana ya kufanya. Wabembe kwa sayansi ya ndumba ni noma. Wao wanasema ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Hadi leo jamaa wanazo dawa ukipakwa risasi zinadunda. Dawa hizo zilikwenda na masharti makali sana. Hukutakiwa kuwa mchafu kwa namna yoyote ile. Sijui kama Wabembe wa siku hizi wanaweza. Mbembe halisi hakutakiwa kuchanganya damu, mwiko kuoa au kuolewa na watu wa mataifa. Siku hizi nawaona Wabembe mkiwa mnachili na watoto kizungu pale Marekani na Kanada. Sasa sijui kama hizo dawa zaweza kuwakinga tena. Wanasumbua sana hawa jamaa. Marekani wanatupwa sana jela. Laurent Kabila mwenyewe aliungana na Wabembe ili kumwangusha Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendu wa Zabanga. Aliingia Ubembe mwaka 1967. Akina Luteni Jenerali Achinga Wanyasa, Kanali Anzuruni,
Abedi Masanga, Luteni Mario Amisi Lwindi, Meja Sende Lumeme Tangania, Meja Enyonyi Kanari Labeti Kenge, Jenero Karis, Generali Shaba Nindalo, Charlie Nisimba, Florent Baombwa na waganga wa Ubembe wakampa support ya kumtafuna Mobutu, wakadunda kwa sababu Mobutu naye alikuwa vizuri kwa Ndumba. Walivyoshindwa kumfurusha Mobutu, Kabila alikimbilia zake Tanzania. Akiwa Tanzania, aliachana na ambishe za ukombozi wa nchi na kuingia zake kwenye harakati za biashara. Kabila alirudi tena Ubembe kumngoa Mobutu. Wakati huu alikwenda kwa ufadhili wa Kagame, Museveni na Nyerere. Inshu yenyewe ilikuwa hivi: baada ya mauaji ya kimbari nchini Rwanda mwaka 1994, Zaire ilijikuta katika mgogoro na Rwanda. Ni baada ya wapiganaji wa Kihutu Interahamwe kukimbilia mashariki ya Zaire na kutumia makambi ya wakimbizi kama beza kuivamia Rwanda. Lakini pia walishirikiana na jeshi la Zaire kuanzisha kampeni ya kuwashambulia wakongomani wenye asili ya Kitusi, yaani Wanyamulenga. Hali ya uhasama kati ya nchi hizi mbili ikawa kubwa hadi kurushiana risasi ile Septemba mpaka Oktoba mwaka 1996, na huo ndo ukawa mwanzo wa vita ya kwanza ya Kongo. Katika vita hiyo, Rwanda na Uganda walimtafuta mtu mwenye asili ya Kongo ili awe mwamvuli wa kumpindua Mobutu na kisha kuandaa Kanani ya Watusi wote Afrika. Wakampata Laurent Kabila. Kabila karudi Ubembe kwa mara ya pili. Wazee wakampokea. Tayari harakati za kumtoa Mobutu madarakani zikaanza. Waganga wa Kibembe waliokataa kumuunga mkono Mobutu walipigwa risasi. Wahenga wa Ubembe wakasema: Yengwe watobola ikungu numbunge olowa. Wakiwa na maana kwamba wakati wa kiangazi mende hula nyasi za nyumba kidhani anamkomoa mwenye nyumba. Kumbe wanajikomoa wote, kwani wakati wa mvua wote watanyeshewa. Kosa alilolifanya Kabila ni kuwadanganya Wabembe kwamba wamuunge mkono katika vita ya kumwondoa Mobutu, na endapo watashinda basi atawapa uhuru wa nchi yao. Kumbuka Wabembe ni kabila pekee nchini DRC lililopigania uhuru kamili wa nchi yao ya Ubembe tangu enzi hizo. Kumbe ardhi hiyo ya Ubembe tayari Kabila amepromise kuwapa walimtuma, yani Kagame na Museveni. Makubaliano yenyewe ilikuwa baada ya Kabila kuwa rais. Alitakiwa kuruhusu mikoa miwili ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini kuwa makazi ya Watusi kutoka Rwanda, Burundi na Uganda, Somalia, Ethiopia, Eritrea na Tanzania. Huu ndo ushenzi wa wanasiasa. Kabila aliwatumia kina Kanali Kayumba Sebastian, Lushano, Generali Sikatenda na Generali Dunia kukamilisha lengo lake na baadaye kuwatupa kama maganda ya ndizi. Wazee wa Kibembe walitumia Ndumba kuwalinda vijana wasishambuliwe na risasi. Vijana waliweza kukimbia zaidi ya kasi ya magari ya kijeshi. Enzi hizo Ubembe ilikuwa Ubembe kulikweli. Walimuomba Mungu na majibu yanatoka siku hiyo hiyo. Kama kuna njaa walimuomba Mungu wa Ebeka Pungu Mwami wa Malango. Na wanyama walishuka vijijini, kazi ni kabaki kwao kuburudika na kitoweo. Kwenye ile vita ya mwaka 96 kuna familia zilivuka ziwa Tanganyika kwenda Kigoma na Burundi kwa kutumia mkeka. Wazee walitandika kitu ziwani na watu kuvuka hadi Tizi. Hatimaye Mobutu akafurushwa nchini. Kabila akaingia ikulu, akasaliti ahadi. Kabila aliwasaliti akina Kagame na Museveni kwa kusema kwamba makubaliano yale ya kuruhusu mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini kuwa makazi ya Watusi kutoka Rwanda, Burundi, Uganda, Somalia, Ethiopia, Eritrea na Tanzania yalikuwa makubaliano ya porini, na kwamba yeye hakuwa na madaraka ya kuuza nchi. Alisema hakatai kuwepo kwa mkataba wa Lemera kama ulivyoitwa, lakini alitaka hilo lipelekwe kwa wananchi kupitia bunge ili wananchi wenyewe waamue. Na kwa upande wa Wabembe aliwaambia hawana akili. Ati Mbembe alikaribisha Mnyarwanda hadi jumbani kwake. Leo Mnyarwanda anamchinja Mbembe kama kuku. Lo,
Wabembe wakawa pilipili kwenye utawala wa Kabila. Kabila akawa mkali kama simba. Alitembea na falsafa ya Niccolo Machiavel kwamba viongozi watumie nguvu ili wabaki madarakani na kulinda heshima za nchi zao. Pia Machiavel anaomba viongozi wawe wenye busara na itakapohitajika wawe wakali kama simba. Kila alionyesha fyoko fyoko, aliraruliwa. Vijana waliomsaidia Kabila kuingia ikulu wakaanza kufa kimaajabu. Kila aliyehoji ubembe kujitenga alishughulikiwa kama ilivyo kawaida ya viongozi wenye mashaka. Wanakutafuna kwa maslahi mapana ya taifa. Ndio huwa wanasema hivyo. Aloshindwa kuwamaliza Laurent Kabila walikuja kumalizwa na mrithi wake Joseph Kabila. Uhasama kati ya Kabila na Wabembe ukakomaa katika ardhi hiyo iliyobarikiwa utajiri wa kutupa na umaskini wa kunuka. Generali Sikatenda akaenda kuwachinja Wakatange ambao ni wa ukoo wa Kabila waliokuepo kule Ubembe, kisha akatangaza hadharani, tulikusaidia na sasa wajiinua, sasa utatujua sisi ni nani. Tunakwambia hivi, tulichokupa hakiwezi kudumu. Safari ya Kabila kuelekea kuzimuni kashika kasi. Januari 16 mwaka 2001, Rais Kabila akapumzishwa kwa risasi za moto. Zilipigwa na Rashidi Muzele, mlinzi wake kabisa. Januari 26 mwaka 2001, Joseph Kabila kateuliwa na baadaye kuchaguliwa kuwa rais wa DRC. Kuna Wabembe walimuona Joseph kama mtu wao kwa sababu alikulia Ubembe. Generali Sylvester Lwecha, mkuu wa majeshi enzi hizo, ndo alimchagua Joseph kuwa rais. Hata hivyo kulitokea mgongano mkubwa kati ya Lwecha na Sikatenda. Sikatenda alimwambia Lwecha acha Mubembe awe rais badala kumweka Joseph. Kwanza sio mtoto wa Kabila. Lakini Lwecha hakukubali. Joseph Kabila akakalia kiti na kuwakomesha Wabembe. Kikubwa alichokifanya ni kurejea ile ahadi aliyoivunja baba yake ya kuandaa Kanani ya Watusi katika ardhi ya Ubembe. Sisi ni watu ambao mpaka sasa tunapigania ardhi yetu isichukuliwe na Watusi. Serikali ya Kinshasa imejaribu mbinu nyingi sana lakini inaendelea kushindwa. Tumepigana sana na serikali ya Kinshasa wakishirikiana na Watusi ambao wamesapotiwa na mataifa makubwa kama Marekani, lakini wanadunda. Ndio maana tunasemaga hatupigani na Wanyarwanda bali tunapigana na wazungu na Wamarekani, anasema Jean Marie, mshikaji wa Mbeko. Wabembe sasa duniani kote wana mikakati mikubwa ya kurudi kwenye ardhi yao ya Fizi, nchi ya Ubembe, nchi yenye utajiri wa kila aina kuanzia madini, mito na magogo na ardhi yenye rutuba ya ajabu. Wenyewe wanasema Ubembe ina nafasi nzuri ya ufugo. Inazungukwa na mito ya ajabu, ng'ombe milimani na ziwa Tanganyika. Ng'ambo ya nchi ambayo inakuwa na samaki nyingi sana pale. Hawa jamaa wana Kiswahili fulani hivi amazing vile. Mito ya Ubembe ndio chemchemu ya maziwa makuu ulimwenguni kote. Milima ya Itombwe ina mito iliyomwaga maji ndani ya mto Kongo na kuelekea bahari ya Atlantic. Hakika Ubembe ni Kanaani ya Afrika. Ubembe ni kitovu cha uganga na teknolojia za Kiafrika. Kuna wazee waliweza kutengeneza bunduki miaka ya nyuma huko, lakini wengi wao walipelekwa Ulaya na wengine kuuawa. Wabembe walifanya operation kwa mikono tu na mtoto alitoka salama, lakini cha ajabu huwezi kuona kidonda. Afrika tulikuwa juu sana. Sema tumejichanganya tu. Kila mtu anataka kuwa mzungu kichaa. Fizi ndiko kuna hazina ya teknolojia ya Afrika. Twendeni Fizi, tukaanzisha harakati za kuikomboa upya Afrika. Afrika ni moja, mipaka ni mingi. Iliwekwa kutuvuruga na tunavurugana kweli kweli. Ninavyowapendea hawa jamaa ni jinsi wanavudumisha mila zao. Hata wakiwa kwenye ofisi wanazogola kibembe. Mbembe mmoja anasema, hata kama nikifika mbinguni tukikaa pamoja na Yesu bado tutaongea naye lugha ya Kibembe. Hao jamaa wakiongea kama wanabishana. Ni watu wenye misimamo sana. Ukimkorofisha hata kama ni profesa ataacha kazi na kurudi kuvua samaki.
Wabembe wote wanajiita Maimai, na hata kile kikundi cha Maimai kilianzia kwao tangu miaka 1960. Wanasema ukitaka kumaliza Maimai basi wauwe wote au Ubembe iwe nchi kamili. Hawa jamaa bana ni paswa kichwa kweli. Mwaka 2014 kulitokea vurugu kati ya Wabembe na Wasudani kule Kenya, ilikuwa Soho. Walipuzidiwa, walikwenda Kongo kuchukua ndumba. Walivyorudi kwa Sudan walipukutika kama majani ya miti wakati wa kiangazi. UNHCR ilipoona maiti nyingi za Wasudani, wakawauliza Wabembe, mbona hatujaona maiti zenu, ina maana nyinyi hamjafa? Wakasema sisi huwa tunaficha maiti. Kumbe ni ndumba. Nasikia kwenye vurugu zile Mkongo alikufa mmoja tu. Ya Wabembe yako mengi sana brother. Nimalizie kwa kusema tu, Mubembe na Munyarwanda ni paka na panya, kwa sababu walikubali kuchunganishwa na wazungu ili waibiwe. Hiki ndo kizungumkuti cha Afrika. Tunakulana sisi kwa sisi, kwa maslahi ya wazungu. Muda ukifika, nitakuletea historia ya vurugu zao kwa kina. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.